Kurusime! Kurusime! Kibusichamena marenge matigino gulale gulale inama mkitambala nizinji zimuya zivu ya ku kurusume kubanja linga viki kurusume kurusume kibusichamena marenge matigino gulale gulale inama mkitambala nazinji zivu ya ku kurusume kubanja linga viki kurusume Kibusi chamena marenge watigina kurare kurare. Ah, tangu bira. Tangu mzima ambarange no. Endeni mcheze ndabaranga no. Eji mbukuru mwana uyu. Mbukuru mwana uyu mzikina. Meba kina akuba. Ah. Mebo. Mirebe mwana itu. Ah, mbeho masiri mani tungobera mba mbeho kundeka maganda huyu. Hey, endani mchezi mkenera. Haa, mbeho machili mbula hivi. Kunganganasa mwana, numuochi kwa dhengie kumwana yutu mkwana ntaini ino okoreki. Hazwa mebo. Simu koroba. Hazwa kumeho vwera. Hey, ndiyo. Leba deira benda hii mwana. Ndahenza kubindu bila, ndahenza saa tuwali la mwono mabandu. Hatuwali mwenula. Ngani hatuwali zono mwono mwene nene mebo. Ah, hatuwali zono ngani na mwana kune nanga singi lazi vila kandibi Afrika mwanga na gakotu da. He? Ejela wasura koko naku mebo kungu bila kuisim kombo landi nanga na nzizi kuragira kubuchima nanga reni ni hii. Irangwa andi state house buyu. Hey! Nikana nika leba day natu wali mwana. Ye. Ndiyo burai sana. Ambe landa nabana mbabola jipuzi ngano kidogo ni nzigeliza maganda. Mebocha nanjiko wole mgoroba. Mwana uu nazinzira zifunguro ke. Mwana wangi uku maguru. Zindori mula zindori. Mebo mwana uu ya kubwekigelizo kuinzi rengole. Umwana uya kodona na kandi numu Yesu. Bahadona nene zimu Yesu babona bona kunziri pole. Mebongo beheramba inziru wonde muleba de ile ne mukatano ile. Nda nezi kodona ku TV wa wakabulani. Koko henza watu atuoli sananga uhuru kenata gaba bora ko lepati. Inzizi uramba mwange mbura la nitwaga kukuba hamgoroba. Nola mepo indaga hadi. Mulu za nigu gusuwe gime mdaganda ndafuana zikanda kuhumwa. Izi jura mba. Nora mwana nani zindori ya bimu. Nu mwana mwana wa kabula ni uko. Nani mwana, mwana wa umkere wa handangu. Ma mwana anga vwa. Jonifa. Nora pape numu Yesu mba mwange. Ana hindi ya pape Yesu mkoraki mba na nani. Na zindori mba mwange ni mbuli kubaicho wada. Atumune suwa mbola ndi inanga atiyo lalivazi ya tizindori ya mkona hindi ka mkona assignment. Umune su mebo wa form 3. Akona ndi, nani mwana kilazi. Hey, umana naga naga nandi nangi zindori wangu uyu alie kuzira. Mbola ndi inanga mboza mboguli amushire hero tego hili ndi inanga. Azikuwe gira obu nabi vizingu. Umana laduka kilazi cha mnani. Mwana zonanga atanji kuze numu Yesu. Nene bu mwune su mwune form 3 ero sengeli. Me mwana zindori uyu ni mwana wako li kilasi cha kilasi 8. No mwana ndi nanga oh mwana wa kilasi 8 ya kukona assignment. Eh? Zindori na mwana ndi nanga element 17 ku periodic table ni chlorine mebo ile mbola ku. Sindio eh. Carbon for example there. 6 there. Na mwana ndi nanga element 6 ku periodic table ni carbon mebo. Umanemunyesu wana vana vandola ndi nanga ndazi kumikilasi musiku kiriango chisikuru da. Vandola ndi nanga fuanaka ndaso ndase na kukinga mchagu mbaro da. He? Achambola ndi nanga mkona homework the chemistry. Chemistry hache kari ya nabora siyara yono ulo swahili. Ndarambole ndi nanga funguno mino anaragudu kududa nyaku. Ano hei sabu, sabu the matrix ano aljibula anarakokora tu. Nikili kumbola ni nanga ati ho, izindori wanga mkonanga, is subject zoko wana ni nanga, lithium is the strongest reducing agent because of the lowest standard reduction mebo.
Mwenyesu wangeliza. Manyinendo nilize kwa wana nyamu Yesu. Na nebo na mwenyesu mweneka linenda atura dae. Mangana kukwebeka kumwana wangu mudi. Nena akudae. Na nenezi kari sasindoli kande nemu teba ni nange sindoli. We nakubahira. Eh? We nakubahira. Nemu teba ni nanga. We nakubahira ni nanga. Uzio bahire kumwenyesu. Mwenyesu aleke skuru. Mwenyesu mena liyenyu kuli msaza numulina. Nengo bila nyamu Yesu isi. Mnemu bola ni nanga hula henge mamanga mu Yesu. Umwana wo yakubete lambiko rwa na nenavunage ubule na vwabe yage ho hagati izi nyumba zitu zibiri zino nezi kalisa zindoli nembona zindoli ndenanga mbozo ise mwana obulanga omu Yesu ra ndinanga lade ka mukeli yango cha ise wobo kuba mugenda nimbolisa na ndi mwana obulanga mu Yesu ru sene kwala tena kone tena kifuka bimba Sara za zinzira zifungulu kememu. Zinzira zigoro kebando batange koza na lobi. Mwano nanji wikare tunanga lima siza gahera ganga. Umurungi kize kumebo. Umbole nenanga nuruswa. Mwando waza mandole nenanga nze nungi kiza mana bangeda. Niche ana kidi. No mwano wanukari ya kire kumana miyari jibire kutra nemu gaya kumangana kumana we boda boda wabarange na yesere emida. Mwano wabagime la yesere mingutwa wadi wazi gengi changa. Mwana hula kumangana mba mebo, mgo tuwa ngorendi kulimuibuli. Ye. Ndiyo. Ye. Haya bula imebo, no. Sande nzimbe hoza. Ye. Atuwali gena kuziku mula kwa kwa hekendo mebo, nze. Mundo zibanduwa mdo ukirandi. Mambula zende nangabe kune kendo anaku hinu rakari, wakfunza kalimidara. Atoni wanao mbole mmana kusumunda na kumudokira. Hei, nobe numudu mwiko wana kumudokira mbole ndi nanga mebwa. Akushile kuwa atuoni. Mandura za mandua mwembira zinemu na kune kande kuziku wae wae kande kuziku mkubira kwa imbaka. Ndiyo saba anuba mena. Mebwa maganda gagala kuba. Mebwa le kanda kubira kubadae. Anuwe mungu biriku no. Sande. Mebo. Mbunu sana angogu. Nani chanzu? Zindoji. Chanzu? Chanzu? Pana haba zingombe ziba zindangi. Chanzu? Pana haba zihei. Pana rambe nzira kumule kande guru higo ukami. Baya. Zindoji. Oh, ndibule.